jina naitwa Alfred Kilasi, ni mwenyekiti wa CMF kanisa la Teji Sahara, ambapo ndio ofisi za askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini Kati. Na leo ilikuwa ni siku yetu ya kuadhimisha siku ya wanaume Tanzania, kama ilivyo katika makanisa ya Tanzania semezekoni yote, na tumefanya vizuri na tumemwona Mungu katika ibada nzima ya maadhimisho haya. Kweli Roho Mtakatifu alifurika sana na watu wameguswa na ibada iliongozwa na wanaume. Na kwa ufupi niseme maadhimisho haya ya CMF hapa kanisa letu tulianza kuyaadhimisha tangu tarehe 1 mwezi Mei, na leo tarehe 7 ilikuwa inafika kilele chake. Na katika sherehe zetu tumekuwa tukijitathmini nini tumefanya kwa kipindi cha tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, na hata pengine hata katika wiki hili ambalo tumekuwa tukiadhimisha sherehe, nini tumefanya hasa katika mambo ya kumtumikia Mungu. Kama kanisa, kama wanaume wa CMF ya kanisa la Sahara, kwanza kabisa tuliwahi kufanya huduma ya kutembelea hospitali ya Kigogo, ambako tuliona wagonjwa tukawapelekea vitu vidogo vidogo vya mahitaji vya wagonjwa kama vile sukari, sabuni, mchele, kwa ajili ya kuweza kujikimu, dawa za meno na mafuta kujipaka. Lakini pia haikuwa hiyo tu, ilikuwa pamoja na kuzungumza nao maneno ya Mungu. Na katika ile ziara ile tuliona mkono wa Mungu kutendea watu wengi, walihamasika sana na ujio wetu pale. Lakini mmoja akalipokea, alikuwa mlinzi pale hospitalini, kwa mshuhudia neno la Mungu, akakiri kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini katika hapo katikati tumetembelea watu kadhaa washirika wa kanisa ambao wamekuwa hawajiwezi kwa muda mrefu, kwa kwenda kuwatia moyo, kwa support. Kwa mfano hapa kanisani tulikuwa na mzee wetu wa mlezi wa vikundi vya kanisa hapa ambaye amekuwa mdhaifu kwa muda mrefu, pia tulienda kumuona tukamtia moyo na hata sasa anaendelea vizuri. Hata leo hii kwenye sherehe alikuwepo, tunamshukuru Mungu. Na kikubwa sana kingine ambacho tumekifanya, tumeendesha semina ya vijana hapa kanisani, vijana na mahusiano. Kanisa letu hivi sasa limekuwa na vijana wengi ambao wamekuwa hawaelewi nini namna kukaa katika mahusiano, tangu wanaokoka, tangu mpaka hadi kupata wachumba. Kuna tabia baadhi ya watu yameanza kufanya kama mambo ya kidunia dunia vile, fikiri kama uchumba unachumbia tu, labda mnazikuwa na mahusiano ya kimapenzi wakati bado atatoa mjafunga. Ukiwauliza sema labda ndio taratibu dunia inavyovuta, lakini tuwaita na kuwafundisha na kuwapa misimamo ya kanisa ni nini kwa habari ya kijana Mkristo aliyokoka na mambo ya uchumba hadi kufikia ndoa. Na semina ilikuwa nzuri sana, tulimwalika mchungaji sote, mchungaji mzuri sana kwa maswala ya kufundisha mambo ya uchumba na ndoa, Bwana Emmanuel sote tulikuwa naye jana kwenye hiyo semina. Vijana wengi walifurahia sana ile semina, ile ilikaa kwa masaa matano na vijana waliuliza maswali yenye changamoto sana kuyajibu, na kweli yatupa picha halisi kwamba vijana kumbe wanahitaji kufundishwa. Kuna vijana wengine ambao wamezaliwa katika kanisa letu hili hili na sisi ndio wazazi wao, tumewazaa, hawaoni nini maana ya kwamba mimi nimeokoka na natakiwa nifuate taratibu hizi. Kwa hiyo wengine wanaenda kama dunia inavyowavuta, na wanaosikia duniani wanatumbia na vipi wanafanya vipi. Lakini sisi tunaona vizuri kijana aliyokoka pia msimamo kwamba kama kweli amekiri na kumpokea Bwana na Mwokozi katika maisha yake na ni mshirika wa kanisa la TAG Tanzania Service of God, lazima kuna taratibu ambazo anatakiwa kuzifuata za maisha kama kijana hata atakapooa. Na pengine sasa ni nini cha kuambia wana CMF? Tayari imekuwa na sikukuu ambayo ni nzuri yenye uwepo wa Mungu. Nini wito wako kwao? Wito wangu kwangu kwa wana CMF hasa wa Sahara TG hapa bwana Abudu kama mwenyekiti, ninapenda huu moto ambao umewaka leo madhabahuni hapa uendelee kuwaka, sio tu siku za sikukuu, bali tuwashe iwe ndio maisha yetu ya kila siku hadi sikukuu nyingine itakapofika. Tunapofika sikukuu sio kama tunafanya maandalizi ya sikukuu, bali tu tunasherehekea, kwa sababu sikukuu zetu za maandalizi kama ziko kila siku tunazitekeleza na tunazifanya. Kwa kweli ninahimiza sana mahudhurio ibada za katikati ya wiki, na hasa
huu tunaposema moto wa mwisho miaka 13 ya moto wa mwisho CMF wasipoamka kanisa haliwezi kuamka. Manake ndio sisi ndio tuna control nyumba zetu. Ndio vipato vya nyumba zetu. Ndio kila kitu katika nyumba. Hata mama kiamka akifanya nini lakini atakuja kuama tu kwa sababu mwenye madaraka ya mwisho katika nyumba ni mwanaume. Kwa mwanaume akiamka na mama kaamka miaka 13 ya moto wa mwisho itakuwa ni mingi sana. Pengine hata baada ndani ya miaka hata 6-7 ijayo ya moto wa mwisho kanisa letu kwa miamka na nafika mahali fulani ambapo tunapatarajia. Pengine sasa nini cha kumzungumzia mchungaji kiongozi wa kanisa hili? Ninamshukuru sana mchungaji wangu kiongozi wa kanisa hili Bishop Geoffrey, Daktari Geoffrey Masawe. Kweli amekuwa ni mlezi mzuri wa kanisa na hasa anavyovilea vikundi vyote mbalimbali pa kanisa tangu WWK, CMF, vijana, watoto. Na amevipa vipaumbele sana vikundi hivi na anavitia moyo sana. Hata mimi ananitiaga moyo sana mara nyingi katika uongozi wa CMF na hata ananiambia kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa ananiweka kama Mnyamwezi katika kikundi ambacho anakiona ni kigumu kusimamia, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake Mungu. Unyamwezi umeubeba na tunaendelea kusonga mbele, na kama ulivyoona leo mwandishi habari waandishi wanaume walikuwa wamejaa kanisani hapa wengi zaidi ya 100 na kitu wameshiriki sehemu leo. Tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele na tutaamka. Na kwa kweli hata baada ya ibada ile tumeondoka viongozi kuweka mikakati ya kwamba nini kifuate baada ya siku hii. Sio kwamba siku tumefanya leo tumesherehekea tumefurahi, watu wameshangilia, watu wamejazwa mtakatifu, watu wa mapepo yametoka hapa yamedondoka hapa wengi sana leo, tumeona uwepo wa Mungu mkubwa sana sio wa kawaida. Basi uwepo tuutunze. Biblia inasema moto wa madhabahu usizimike. Na kwa hiyo usizime moto wa madhabahu. Pengine sikukuu hii imeonyesha kwa tofauti sana sikukuu zingine ambazo mmekuwa mkizifanya kama CMF. Mnijiandaa kwa hii hali iwepo siku hii ya leo ama imetokea tu? Kila kitu ndugu Marsi kinaandaliwa. Anasema usione vyaelea vimeundwa. Kwa kweli tujiandaa. Na tuzi maandalizi yameanza tangu kwa mwenye kanisa mwenyewe. Sasa hivi hapa kanisani tuna maombi morning glory kila siku, na ile idadi ya watu wa maombi ile inaongezeka sana kuliombea kanisa. Kwa hiyo moto wa uamsho mahali hapa umeanza kuwaka kwa sababu idadi ya wanaokuja kwenye glory morning asubuhi tangu mwaka uanze ni kubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia uwepo wa Mungu mahali hapa lazima uwe mkubwa. Hata tukisema sema tumefanya vizuri, lakini kwa kiwango kikubwa tumetembea katika maombi ya kanisa ambayo linaomba kwa ajili ya kuleta uamsho katika kanisa hili. Alikadhalika wanaume nao pia wameomba katika mikesha tu, nimesema mwaka tumekesha mikesha 4 ya wanaume. Tumeona Mungu kwa wingi sana. Ulikuwa na mkesha mmoja ulikuwa na wanaume wengi sana walikutulia hapa. Tuliomba sana. Na kwa Mungu wetu siukizewe na tusikia. Naamini kwamba maombi haya yametubeba. Sisi sio sisi wala sio juhudi fulani zimefanyika. Ni Mungu tu mwenyewe ameamua kujitukuza kupitia maombi ambayo tumekuwa tukiomba. Okay. Good. Asante sana.